Waziri Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Zanzibar, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman ametaka Ofisi ya Mufti kuharakisha upelekaji wa walimu wa taaluma ya dini ya Kiislamu kwa waumini wa dini hiyo. Amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa msikiti wa Taqwa uliopo Chaani Ketwa, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, Mheshimiwa Haruna amewataka waumini wa dini hiyo kuendelea kuutunza msikiti huo ili kubaki katika hadhi yake iliyopo sasa. Akizungumza kwa niaba ya Ofisi ya Mufti Zanzibar, Naibu Mufti Sheikh Mahmud Musawadi amewataka waumini wa dini hiyo kuendeleza ibada ya swala hata katika siku za Ijumaa. Kwanza tuashike sana maneno ya imamu wetu, khatibu wetu. Moja, katika hii miezi minne kufanya ibada, na mmetoa ombi zuri hapa kwamba tuko nyuma katika dini ya Kiislamu katika maeneo yetu haya Chaani hapa. Sasa mnataka muongezewe. Sasa naibu mufti upo hapa, imamu upo hapa, na wewe unatoka ofisi ya mufti, au sio? Na wengine wapo wanatoka ofisi ya mufti. Tuandae ni utaratibu maalum, mheshimiwa mwakilishi, mheshimiwa mbunge, tuwalete walimu katika kipindi hiki cha miezi minne hii mpaka tufike Ramadhani inshallah. Wao wanakuja kutoa maelezo na elimu hapa, na bahati nzuri msikiti tunao, madrasa tunayo. Kama hamna mafuta, wizara yangu itakupatia mafuta kufika huku inshallah. Lakini tuwasaidie, wameomba jambo la kheri, haitopendeza kuona kama hatuwapati msaada huo aliomba. Sheikh, kwa hivyo ombi lako tumelikubali inshallah. Kwa kawaida msikiti ukitoka kwenye upya, basi matunzo yanapungua siku baada ya siku. Sasa hili nalisisitiza kwamba matunzo ya msikiti leo tunaofungua ni mzuri, na sisi tutakuwa tukifanya ziara mara baada ya mara kuja kuona kwamba je, msikiti bado uko vile vile, unaendelea na ibada kama vile tulivyokumbushwa leo. Hili tutalisimamia sisi Ofisi ya Mufti. Na la pili katika hili, tuliambiwa kwamba ndani ya kijiji cha Ketwa hichi hakuna msikiti wa Ijumaa. Sasa kuanzia leo huu msikiti utasaliwa sala ya Ijumaa insha Allah. Naye mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Ayubu Muhammad Mahmud ameahidi kuleta maendeleo ya dini hiyo katika masuala ya kielimu kwa nyanja zote. Yale mlioyaomba viongozi wetu, tuahidi kwa niaba ya Wanaketwa tutaendelea kubaki kuwa wamoja. Hatutajali tofauti zetu za itikadi za kisiasa, wala pengine katika mazingira mengine imani zetu za kidini au tofauti zetu nyingine. Cha msingi tutatazama maendeleo, sababu maendeleo hayana chama cha siasa. Kwa hiyo hilo tunaamini mheshimiwa mgeni rasmi tutakwenda nalo vizuri, na yale yote uliotupa kama nasaha, basi nasaha zako tumezipokea, pamoja na nasaha za naibu mufti mkuu wa Zanzibar, na nasaha alizozitoa pia imamu wetu mkuu tumezipokea, pamoja na zile za mfadhili wetu. Tutautunza msikiti huu ili kusudi udumu kwa miaka mingi ijayo ukiwa unaendelea kupendeza zaidi na zaidi. بهذا اليوم وفي هذا المكان نحن اليوم نفرح كثيرا بهذا المسجد وبهذا العمل، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل من المتبرع وأن يبارك فيه وأن يجعل هذا العمل في ميزان حسناته، اللهم آمين. وأيضا نذكركم بأن المساجد هذه للعبادة ولطاعة الله عز وجل. الله عز وجل يقول في كتابه أيضا: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. فيعني نذكركم بالصلاة والعبادة في هذا المسجد وقراءة القرآن وتعليم أولادكم إن شاء الله. يعني سيكون في تحفيظ للقرآن وكل هذه الأمور، فنسأل الله عز وجل أن يكون هذا البيت وهذا المكان بيت الله عز وجل هو بيت خير وبركة لهذا المكان. Nikiripoti kutokea Chaani, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, Abdalla Balozi, Sema Africa TV.